much. Thank you, sir. What do we miss? Susan May of Kitu, what a good father. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, did you say about Chira or is that my Brian? Chira! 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 Brian! Brian! Chira! Chira! All right. Higher. Photographers and our media personalities, kindly tusonge sasa kando, ndio poor bearers wakiongozwa na Mtumama na Chesoni wajue ya kwamba wenye mwili itatoka. Okay. Thank you. Tafadhali tusonge tu nyuma. And my security personnel, kindly. Nikiwaambia mnaondoa tu. We are too many and we have to follow orders right now. So media personality, kama venye tumefanya pale kwa mutually, ondokeni sasa kidogo, kindly. Ondokeni kidogo. Media personalities. Nini wende la anelija? Tusoge kidogo kwanza, gari irudi nyuma. Sasa mumerekodi 83 hours. Hiyo titerikini mwatapereko wapi? 83 hours. Rudi nyuma, ma'am. Rudi nyuma, please. Watu wa iPhone wameondoka. Wa Infinix wameondoka. Rudi nyuma kabisa, ma'am. Fukua njia. Haya, usiingie na mku. Hapa usiingie. Hapa ni chini ya tupa ingia. Thank you. Now, Levi Mtumaman Chesoni Daktari Ndogo, kindly kujane mchukue mwili. Please don't crowd here. Sogele nyuma. My security people, tafadhali. Uko na ruhusa baka ya kupiwa mtu kofi. Umpie kofi na umpatia 5,000. Sitake mtu wapite hapo. Uwele vene watafanga laini. Sawa. Thank you. Haya, tafadhali tu. Check one, two. Thank you. I'm better, boss.